Baba yetu, muumba wetu na Bwana wetu, tunakupa sifa tena sababu ya kibali ambacho umetupa, tuliyekuwa zamani bila Kristo, tuliyekuwa zamani bila Mungu. Kwa neema yako ya pekee iliyo kubwa sana, tumemjua Kristo ambaye ni Mungu wetu, na leo tunamwabudu. Asante kwa kibali hiki ambacho tumekipata leo tena kushiriki ibada tukiwa kwa wingi hivi, kila mmoja ametoka makwake ili tukuje tukuabudu. Asante kwa sababu ya kuonekana katikati ya ibada hii. Umetutunza na kutufariji katika kukuimbia, katika kukusifu, katika neno lako. Tumeendelea kuona ukubwa wako, jinsi ulivyo juu kuliko vipindi vyote tunavyoona hapa duniani. Pokea sifa na maabudu ambao tumekupatia Bwana, na wakati huu tena ni wakati mzuri ambao umetakaswa kwa ajili ya kulisikiliza neno lako. Wewe uliye mchungaji mkuu, sote tukiwa kama kondoo wanaoongozwa na wewe, tumekaribia tena meza yako ili utuongoze, na kila utakachotufundisha acha kipate nafasi ndani mwetu, kikuwe na mizizi ndani mwetu, kesho kikuzalie matunda ya kukutukuza na kukuheshimu. Na watu watakapoona matunda ya neno lako unalotufunza leo, watakutukuza na kusema, watu hawa wanaye Mungu. Utubariki katika kipindi hiki cha mafundisho, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi utamsalimia aliye pembeni yako ukimtakia baraka za Mungu. Hebu tusalimiane. Haleluya. Si ni jambo la kupendeza tena kukutanika leo. Mungu ametupenda na ataendelea kutupenda. Katika siku ambazo zilipita, tuko tunafuatilia somo inayotuelekeza ku utaratibu katika kanisa la Bwana, na tumeona anayekuwa na ujuzi ya utaratibu katika kanisa ni Bwana mwenye kanisa. Niye ndiye anaweza kutuongoza na kutufundisha nini inahitajika katika kanisa lake, na kwa kufuata ule mtindo wa maongozi yake tutafikia kutimiza mapenzi yake, na kama tutatimiza mapenzi yake tutakuwa na ruhusa ya kuriti pamoja naye katika uzima wa milele. Amen. Na ningekutia moyo au kukuanguraje kusema, kila mara tukianza mafundisho, jipe juhudi ya kushiriki mwanzo wa mafundisho mpaka lile somo lifike ukomo wake, kwa sababu ukianza kusomo alafu unayachia katikati, haupatake makusudi ya Mungu yenye iko ndani ya ile somo, na unakuwaka kwa ile somo penge. Na kitu ambacho kitafikisha kanisa likuwe na imani moja ni mafundisho ya kanisa. Haleluya. Manake imani moja hatuwezi ipata mubarabara au mkutembea huku na kule, hapana. Imani inapatikana kwa njia ya mafundisho. Alafu kusudi tufikie imani moja ni kusema tuko wadeni wa kushiriki tena mafundisho pamoja. Na ndio maana Waebrania sura 10 mstari wa 25 nasema, msiache desturi ya kukusanyika. Inasema msiache desturi ya kukusanyika. Manake kukusanyika ni desturi moja ya kanisa la Kristo, na katika ile desturi ndio tunapata mafundisho ya kutufikishia sasa imani moja. Katika ile desturi ya kukusanyika inatufikishia sasa kumjua Bwana mmoja, kumjua Mungu mmoja, kukuwa na tumaini moja. Ni ndani ya desturi ya kukusanyika. Kama tusipoiacha, tutapata mafundisho kuhusu imani, tutapata mafundisho kuhusu Bwana, tutapata mafundisho kuhusu Baba, tutapata mafundisho, alafu ni ile mafundisho itatubeba sote, tunakuwa na imani ngapi? Moja. Na kama kanisa la Kristo litakosa imani moja, itageuka mchafuko ndani ya kanisa, sababu kila mmoja atajua chake na mwingine anajua chake, na ile inaitwa mchafuko. Na maandiko natuita na kusema, kama Mungu aliyetuita alivyo mtakatifu, na sisi tuwe watakatifu kama alivyo. Na anasema 2 au 3 wakikusanyika kwa jina lake, na yeye atakuwa pale. Kukusanyika kwa jina lake ni kukusanyika kwa namna ya kumheshimu.
tunamheshimu katika hili, tunamheshimu katika lile, tunamheshimu katika lile, alafu kusanyiko yetu haiko kwa ajili ya mtu, iko kwa ajili yake. Kwa kuwa tumekusanyika kwa namna za kumheshimu, naye iko pale sasa. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, usiache desturi ya kukusanyika. Tena mwambie kuwa na juhudi ya kukusanyika. Haleluya. Ni jambo nzuri sana kama tutafuata ile desturi ya kukusanyika. Alafu tumesema kwamba ni mafundisho itatubeba moja kwa moja na kutufanya tuwe na imani moja. Na leo tulipenda tugusie kidogo neno la Mungu linalohusu ndoa sasa. Na ni ingilio ya somo kwa leo, tutasema madogo au mengi kadiri Bwana atakavyo tujalia. Neno hili ambalo linahusu ndoa linatuelekea sisi sote. Sisi ambao tumetangulia kuoa linatuhusu. Sisi ambao tunajiandaa kuoa linatuhusu. Na wale ambao nyumba zao zimekwisha linawahusu. Haleluya. Na wengine nyumba zao zinakaribia kuisha, ili neno linawahusu. Haleluya. Unajua kwamba watu wengi wanaishi duniani nyumba zao na zinakaribia kufanya nini? Kuisha, kwa sababu ya mapito na mkokotano unaokuwa katika ndoa. Kwa hiyo watu wanaishi huko kimotomoto kabisa, na wengine wana haja hata ya kuacha nyumba zao kwa sababu moto inapamba mingi sana. Lakini katika neema ya Mungu tutajifunza moja kwa moja maneno ya Mungu kuhusu ndoa. Na wewe unayeandika, somo letu linasema mafundisho ya Yesu Kristo kuhusu ndoa. Kama umeandika kwenye buku lako neno la Mungu kuhusu ndoa ni sawa, lakini tena unaweza kuandika mafundisho ya Kristo kuhusu ndoa. Ni jambo la maana sana. Na ni kupitia somo hili litatupatia mwelekeo namna gani tunaweza shiriki ndoa ya ndugu yetu katika kusanyiko la wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa maana mmoja kati yetu anaweza fikia ile hatua ya kufunga ndoa, na kama tusipokuwa na mafundisho tunaweza kuwa na uadui na yule ambaye anafunga ndoa, au tunakuwa na uadui na ile jamaa ya watoto ambao wanataka funga ndoa kwa sababu ya kutokujua mafundisho inayohusu ndoa. Andiko ambalo tutafungulia, tutaanza na kitabu cha Waebrania sura yake ya 13, alafu mstari wake ni wa 4. Waebrania sura 13 na mstari wake ni wa 4. Ndugu Grace, ningetaka usogee mbele kabisa. Sijui kama Grace ataikalia wapi. Akue pale tu. Asante. Akue pale. Asivuruge utaratibu ndani ya kundi. Ningependa tusome kwanza na Kiswahili cha Kongo. Kile kitatusaidia kwa maneno mengi kabisa, alafu tatusaidia Kiswahili cha Kongo. Grace, mimi najua umekipata. Utafungua ile Waebrania 13 mstari wake wa 4. Karibu kwa usomi. Mike bado. Asante. Waebrania 13 mstari wa 4 nasema hivi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndoa iheshimiwe na watu wote, na kitanda kisiwe na uchafu, kwa sababu Mungu atahukumu waasherati na wazini. Haleluya. Ndoa iheshimiwe na watu wote, na kitanda kisiwe na uchafu, kwa sababu Mungu atawahukumu waasherati na wazinifu. Haleluya. Mungu anaposema ndoa iheshimiwe na watu wote, ndoa ni nini ambayo inaitwa kuheshimiwa? Na anasema ile ndoa iheshimiwe na watu ngapi? Wote. Ndoa ni nini ambayo mpaka Mungu anaagiza iheshimiwe na watu wote? Na ni jambo kubwa sana. Ni kama vile ndani ya guvernema rais anatoa oda, anasema jambo hili liheshimiwe na watu wote. Ile kitu unaikutanaka iko uniforme mu province zote za pays.
Haleluya. Kama gouvernement anasema, rais wa nchi anasema tangia kesho tarehe 19 hakuna shule itakayofanya kazi ndani ya nchi ya Kongo, na ili tangazo la rais liheshimike na watu wote. Basi anaposema neno hili rais hata bembeleza mtu, usiende kwa masomo, usiende kwa amesema. Na ukivuka kuna vikosi vya mapolisi watakufuata mpaka shule yako haitakuwa shule. Haleluya. Na tangazo hili linaposemwa limehusu wananchi wote wa Kongo. Haliko tu kwa masomo ya kiserikali, lakini kwa kila inayoitwa nini? Masomo. Manake na prive wasisome, kwa sababu ni tangazo la rais. Na kila mara unapopata tangazo inayohusu watu wote, usifanye mzaha na ile kitu. Usifanye mzaha na ile kitu. Na kwa sababu ya kutokuelewa hili tangazo la Mungu, leo nyumba nyingi zina mkokotano na kilio, na kwa sahihi watu wanatembea na ile hamu ya kupenda unyumba ifanye nini? Sasa haishi joni. Haleluya. Ukiuliza hapa katikati ya mkutano wa mama wakubwa, mtu anaweza kuwa na ile decision, hapana, ndarudia kwetu. Sasa juma inaishaka, ndarudia kwetu. Ya pili, ndarudia kwetu. Ya tatu, ndarudia kwetu. Mwezi inaenea, miezi 2, miezi 6, ndarudia kwetu. Mwaka inaisha, ndarudia kwetu. Mpaka mtu anazeeka, ndarudia kwetu. Sasa harudi yake joni. Haleluya. Kama hatutaelewa ndoa, tutafanya mzaha ndani ya ndoa. Na kwa sababu ya mzaha ndani ya ndoa, watu wengi watakosa ufalme wa Mungu. Watakosa kabisa. Mzaha imekuwa mingi. Ndio maana Mungu anasema iheshimiwe na watu wote, na kitanda kisitiwe nini? Uchafu. Sasa kwa maana Mungu atahukumu uasherati na wazinifu. Uchafu mkubwa ndani ya ndoa ni uasherati na uzinifu. Na katika somo hili lazima tupanue kwa upana kabisa, tuelewe uasherati kwa nafasi yake, tuelewe na uzinifu kwa nafasi yake. Maana ni ile Mungu ameweka naye muhuri kwamba kile kitendo lazima kifanye nini? Kihukumiwe. Amen. Ile ni andiko yetu ya ingilio, na ni andiko ambalo tutakuwa narudilia mara kwa mara kusudi tupate vitu vingi kupitia ile maandiko. Lazima ndani ya hili somo tuelewe maana ya ndoa ile ambayo Mungu anasema iheshimiwe na watu ngapi? Maana mtu akifanya ndoa, basi pale umejiingiza. Amen. Alafu tutaelewa kwa nini ndoa iko na nguvu yenye naachaka mama na malizaka mwaka na wengine niko nasema ataenda mimi haweze kwenda. Ndoa iko na nguvu sana, na ukifunga ndoa, ndio maana usikie ile neno ndivyo anasemaka, aseme leo atafunga ndoa. Ndoa ni nini ile yenyewe wanafungaka? Na ile ndoa ikifungwa, basi ile ndoa inafungiwaka, haina ufunguo ya kuifungula. Ufunguo moja tu yenye natakaka fungula ndoa ni kifo cha mtu mmoja mwele ndoa. Ile ndio napimaka kufungula basi. Lakini kama watu waliofunga ndoa wote viko hai, hakuna ufunguo unaofungua ndoa. Hata uende kwenyu, utoke kwako, hauacha ndoa. Ndoa hawaiachaki kama mtu angali hai. Haleluya. Kama uko baba humu, alafu bibi yako uko na kusumbua na kukutisha, anasema ataenda, mwambie useme haende. Uende mwambie useme nimetoka kuibada leo, fatana na neno nyusha kwa nasumbua kila siku, useme utaenda, funga vitu uende. Akienda sio kwamba ndoa imefanya nini? Imeisha. Ndoa inaikala tu, hata naasha aenda. Ataende fanya biashara madengaido, ile haiseme ndoa imeisha, iko nafanya tu biashara, ndoa ingali. Ndio maana mtu akitoka mfuaye iko na jambrie bure. Ndoa haishaki. Haleluya. Na mwenye sai ndoa yake na waka moto, sasa unalumea unasema sasa aseme ndoa haishaki, sasa ni viae. Ndio ndoa haishaki, ndio neno la Mungu. Na ndani ya somo lazima
upate sasa pahali kwenye unaweza gundulia, unasema ni kweshi hapa ndio kwenye nilipotelea. Amen. Tuanze soma ndani ya kitabu cha Mathayo sura yake ya 19. Mathayo sura ya 19, alafu tutaanza mstari ya 3 mpaka 9. Tunasoma polepole kwa makini. Tukimaliza ile kitabu tutafungua Marko sura yake ya 10 kwanza mstari wa 1 mpaka 12. Ushike vema ndani ya maneno yanayohusu ndoa. Ndoa haifanyake nini? Haishaki. Haleluya. Sie wote tuseme hii neno kwa pamoja na kusema ndoa haishaki. Tuseme sie wote, ndoa haishaki. Tena sema ndoa haishaki. Tuseme nguvu sana mpaka eneo la anga lisikie, ndoa haishaki. Haleluya. Kama ulikuwa nawaza useme ndoa inaishaka, tunakutangazia leo tangazo kutoka juu, ndoa haifanyake nini? Mathayo sura 19 kwanza mstari ya 3 mpaka 9. Karibu kwa usomo. Mathayo 19 mstari ya 3 nasema hivi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi Wafarisayo wakakuja kwake wakamjaribu wakisema, ndiyo, ni halali mtu kuondosha mke wake kwa kila neno? Ndiyo. Akajibu akasema, hamukusoma ya kama yeye ambaye aliwafanya toka mwanzo aliwafanya mume na mke? Acha kwanza pana. Wafarisayo wakakia kumuuliza, mwalimu, ni halali mtu kumwandikia mke wake barua na alafu amuondoshe? Ile ulizo inaonyesha kwamba watu walipenda wafanye ile kitu. Sasa eske tuna Mungu anachitemwanye tuchefanye? Manake watu wiko na ile hamu. Sasa mtu hawezi andikia tu bibi yake barua, mwalimu, komsa amupe ile barua kisha amtoshe munyumba. Mwalimu, mtu hawezi fanya ile. Haleluya. Bwana akawajibu, hamuyasoma ndani ya maandiko yenye Mungu alifanyaka kuhusu ndoa tangu mwanzo? Yenye Mungu alifanyaka ni nini? Aliumbaka mume mmoja na mke mmoja. Hapana wake na mume au mume na wake. Mungu hakuumbaka vile. Aliumbaka mume na mke. Twende na usomi. Na alisema, kwa sababu hii mume ataacha baba yake na mama yake, na ataambatana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa sababu ya hii mume ataacha, alafu ataambatana. Kiswahili ile ni Kiswahili ya hii ya kabambi. Ya kidogo inasema nini? Inasema hivi tu. Asante. Twende na usomo. Hata wamekuwa si wawili tena, lakini mwili mmoja. Wamekuwa haiko wawili tena, lakini wamekuwa mwili mungapi? Ile mwili mmoja njo makali ya ndoa. Ile watu wenye walikuwa mili mbili wanageuka mwili mmoja, njo makali ya ndoa. Na kwa ajili ya ile njo maana ndoa haishaki. Haleluya. Umegeuka mwili mmoja, haiyawezekanaka mtu ajideside, ajipasule defwa kisha endelee kuishi. Makali ya ndoa njo ile neno. Sababu wanafanyaka ndoa, wanafika kuile hatua ya kuacha, huyu anaacha na huyu anaacha, kisha mnenda kuwa mtu mmoja. Basi mnawaka mumefunga nini? Ndoa. Na ile ndoa gisi mumeifunga, wakati wote gisi mungali hai, haina clé d'ouverture. Haleluya. Haina clé. Na ni kwa sababu ya ile sisi ambao tumemwamini Kristo, tafuta kupendeza bibi yako, na we bibi tafuta kupendeza bwana yako, maana mumejifunga mukitu kienye hata niendake Kishasa ndoa iko pale, hata nikimbiake muinji ya kigeni ndoa iko tu pale. Basi si unipendeze mimi mwenyewe, nimejiangaje maisha yangu yote yenyewe nibakilia, tushinde na wewe, tulale na wewe, tulime na wewe, tujenge na wewe, tena unakuwa ni nyota busiku.
Haleluya. Ndoa ni kitu kenye kinafanyaka watu wenye akili ziko amarge. Hiyo ni kitu kenye kama utafunga ndoa na uko na miaka 12 na wewe uko preview utakufaka pamoja na miaka 18, c'est-à-dire maisha ya ndoa utaishiriki mu miaka 16. Ile miaka 16 wewe na bwana yako, wewe na bibi yako muko mwili ngapi? Mwile miaka 16 yote. Hata mugombane mupigane mabokse, ngume haimalize nini? Ndoa. Hata mupigane kiwango vingine wanakatanaka na lame haitamaliza ndoa. Muko natesana tu bure. Mushaka funga kitu kenya akifanyake nini? Hakishake hakifungule wake. Hata umulalishe njala useme jua hakufika mbio leo hata kula, unamtesa bure. Ndoa haitaisha. Haleluya. Mtu yeyote mwenye alishafunga ndoa ujue kisusha fanya kitu kenya akifanyake nini? Hakifungule wake. Na wewe mwenye uko unajitayarisha ujue kwamba ndoa ni kifungo kisichofunguka. Kama mtu hakufanya nini? Hakukufa. Wewe mwenye uko na mchumba uende mwangalia tena bie useme huyu tunjo mwenye niko nataka jifunga kwa yeye huyu. Haleluya. Na sisi wenye tulishaka oa uende angalia tena bie kama nakusumbuaka utenda mwambie useme alo nishaka jifunga kwa sina tena kwingine, acha kukua na nipika. Haleluya. Aache kukua na kupiga, iko na kulumiza vidonda vya bure. Ushakafanya engagement basi mwisho wake au mmoja wa kunya alifanya nini? Alionaka mtu mmoja asiyemjua Mungu, alafu ndani yake naye iko na hamu ya kusema sasa bibi yangu atakufa kama nafuata oa mwingine. Alafu alishakaanza ishi mkundi niko natafuta. Sasa bibi yangu akikufa sasa na njoo muende sio tena. Alafu ananja angalia. Eske mnawaza mseme ule angali mfuae? Pale bulishaisha. Na ile deja ni uzini. Yenye Mungu anasema Mwebrania 13 kia ataifanya nini? Ataihukumu. Uzini katika kanisa la Kristo haiko ile tu ya kushirikisha mwili na mwili. Ni uzini yenye deja iko na shina mroho. Na Yesu Kristo anaihukumu tangia ndani. Haihukumu wakati imetendeka tu, lakini anaihukumu tangia ndani mara moja. Sema huyu yuko mkundi ni mzinifu na deja uko na esheki maisha yako ya kiroho kwa sababu ya ile kitu. Ile haiko matumaini ya watu walio ndani ya Kristo kusema sasa bibi yangu atakufaka, mara moja niko nafanya urafiki na huyu naye. Unaweza useme mtu akiingia mwile esprit ya kusema sasa bibi yangu atakufaka, unjo ndao waka mara moja. Sasa akisikia sema ule ameolewa, hamwone deja hata gombana uadui na ule bwana wa watu. Sasa mwenye haiko bibi yako utagombana naye uadui. Adonge deja wewe uko mkundi mimi uko na bangapi? Na mtu wa vile tukimwona mkundi tunampatia mlango. Juu deja ni mzinifu. Twende na usomi. Basi ambao Mungu aliwaunganisha mtu asiwatenganishe. Basi Mungu anafanyaka confirmation ya kuwaunganisha. Wakati mlishapitishana mu maepreve na maepreve, kwenye watu wanasenyaka ketu kwa mburafiki kwanza. Vipindi vyote mumepima kubikosilite mpaka mnenda vikamilisha mseme hapana. Yenye tunafanya kesho babangu ataleta kwenye mali. Sinye mumekonfirme na wazazi wanaitika ile mali. Nenda na kuserikali, mnaenda na kubatumishi ya Mungu babaombee, mnaenda kubaliana kufanya tendo sasa la ndoa. Pale Mungu naye anakonfirmia anasema sawa. Hapa wamefanya uchunguzi, wamefika mwisho. Confirme. Basi. Na anasema ikisha kuwa confirme, mtu asitenganishe tena kile ambacho Mungu amekifanya nini? Ameunganisha. Na wakati Mungu naye ametia yako vema kwa ile kitu, hata usiriki, hata ukwazike kubibi yako, hata ukwazike kubwanako, hata umwambie useme kwesha kwaka wabie, usha confirme
wazazi washa confirme, Mungu asha confirme, inabakia pale. Na usipokuwa na mafundisho sasa, njoo utakuwa mlozi kubwa bwanako au kubibi yako. Juu pale utanja kwa namtakia useme yakofu. Si pale umekuwa mlozi. Na mwingine aliniambia akaseme, "Ulie nikuwe naishi na niko natamani niseme bibi yangu anje kufa njoo ndawaka mwingine." Hapana, mimi nishafanya uchunguzi, nishagundua ashakufa kiroho. Njoo sasa kisha ashakufa kiroho. Kuliko tena nilikuwa na waza ndio atanja kufa na kimwili. Mara mama nenda kamata mwingine, juu ni kweli libre sasa. Eski hapa wanasema mtu anja kufa kiroho. Ile ni namna ya kukimbia, manake anasema hata haokoki. Sana mtumaka anakataa. Sasa nimwambia tena anifuatilie huku, nilikuwa mpori hakukuya. Ni mpagani. Andiko nasema eti mpagani hata kama iko hai anakufa. Ashakufa. Ile haiko ndio kufa. Bibi yako iko hai, hakufe. Nani alikwambia unaenda wa malaika? Ule nako wa mwili yake tu limonaka ile na mase yake na wekunda yake ukampenda. Na hauji kama anakufa au kama iko hai. Sasa leo unaanza sema anakufa. Nani alikwambia anakufa? Hakufe. Inakuwa sawa ruhusa ya kufanya maovu. Mungu akishaunganisha, mtu asisubutu tena kutenganisha. Na Belmer hana ile ruhusa. Na serikali nayo inaogopaka sana. Inaogopaka. Na njoo kifika ku serikali, sasa tuliko nataka bafungule yenyewe balefungaka. Mwingine wanamuulizaka, "Huu ni nani yako?" Aseme ni bibi yangu. Na wewe huu ni nani yako? Ule ni bwanangu. Sasa mko nataka achana jua nini? Mimi sikusema mimi namwacha. Mekule na wamefanya hata dei sana viko natolekana mangume. Mesa wanataka mwambia mko nataka achana jua nini? Mimi sikusema mimi namwacha. Juu anaogopa alichounganisha Mungu asikifanye nini? Na serikali inapendaka isikie mwenye anasema mimi nimedecide niseme leo nimemwacha tunaandikiana divorce. Serikali sema sawa, wanakukatia faktire ya divorce. Kama waliwekaka ile faktire kiserikali, haikuwaka njoo ruhusa ya kusema watu wakuwe na achana. Waliwekaka pale mkujua ke sababu atakatia mtu zile pesa zote atazikosa tu kusudi mariage sifanye mimi. Hivi wakati yenye mtu anasinyaka ile franga yenyewe wamemuomba anaileta, serikali naoga nimetumika sawa wenye bali naniaka bali mwenyali hukumu Yesu nani Pilato akasema niamena nawa damu yake isikue juu yangu, kama mtampiga nyie peke njoo mumfanye nini? Manake serikali sasa kama taka kale karaporo kidogo ni alama ya kuonesha ke serikali ayo peke njoo haikukata ile nini ile fwaye. Wewe mwenye ayo mwenye umeleta zile franga, wewe njoo umefanya ile maneno. Mebarikiaka ile monda mkuogopesha mtu. Sasa juu watu washaka tafuta franga sana, wanamkatiaka $15,000 ati sawa, ile ni petit problème. Enda zitosha kubangi anawaletea azu. Anasema ameleta azu. Tumwambie tuseme amuzie na parcelle nyiko kwa nyumba. Hapa unataka muzie na parcelle nyiko kwa nyumba kudesa. Aseme sawa aende itafuta tu. Anashangaa. Tumwambie tuseme amuongezee na kazi butike ya crew. Ampe na déplacement ya sarf. Anamwambia papa kisi tunaona muda yote yenye mlishi na mama ushamharibishia kwanza muda hata olewaka tena. Njoo maana hapa unataka mfungulia na butike ya kabambi, unampatia na déplacement atakuwa anatembea na watoto wake unabauzia na wengine parcelle. Aseme vile ni vidogo mwetu na tumeachana naye. Na shangala wanakuta sema basi si hatuko njoo responsable na hii kitu basi. Analipa. Wanataka muongopesha mbogo unalipa sasa na amande ya serikali. Aseme nikombia, aseme naleta hapa 3,000. Aseme sawa nda zileta na basi. Divorce inawezekana. Kesho mnasikia mbo amefanya tena ndoa ingine. Pale letina waka anisha jitosha maneno na damu ya ule mtu imembakilia yeye mwenyewe. Hivi ile mapesa yote yenye serikali iliweka haiko ruhusa ya kusema kendoa inafanyaka nini? Na ishaka hapana.
haiko ruhusa hiyo, kwa sababu nao viko na sheria zenye zinahusu ndoa, viko nazo, na ukizisoma ziko makali tu, kisi Biblia iko makali. Kama leo tunapata ruhusa neema, na tutasoma hata artikli 2 zenye sheria ya nchi yetu nayo na confirme. Amen. Mtu asitenganishe kile kenye Mungu amefunga. Twende na usomi. Wakamwambia, kwa nini basi Musa aliamuru kuandika barua ya kuondosha na kumwacha? Sasa walisikia maneno yanakuwa makali sana. Akasema, mwalimu, mbona yeye Musa yeye alikuwa anasema tupatia ruhusa ya kuachana no? Anasema ukishataka achana unamwandikia tu barua ya kuachana, kisha unampatia, unamfukuza, anaenda. Sasa jua nini na alifanyaka yeye? Manake pale wamesikia mafundisho ya Yesu inapeze yule wa kichwa, wanasema mbona Musa yeye alitupatia ile ruhusa? Mwalimu alimwambia nini? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ninyi ruhusa kuondosha wake wenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Aseme kitu enili achaka Mungu Musa anawapatia ile autorisation ni juu nyie mlikuwa kama mko wagumu. Ugumu manake ni upagani. Ugumu manake ni kuishi maisha ya mwenye zambi. Ndio akasema salionaka sheria ya Mungu tangu mwanzo haikukuwaka hivi. Mesalionaka iko na shinda na nyie wapagani. Akaona ni vema nyie wapagani mfanye ile kitu. Haleluya. Tuanje soma pale kwenye waliandikia. Pale umefika kwa verse 2. Soma nefu kisha tuone wapi kwenye Musa alisemeka ile maneno. Ninawaambia ninyi, kila mtu ambaye ataondosha mke wake ila kwa sababu ya uasherati na kuoa mwingine anazini, naye ambaye anamuoa yule aliyeondoshwa anazini. Aseme njoo maana ba mimi na bakufirme mtu kati yenu mwenye atasema tena anafuatilia vile vya Musa kisha anamupa barua anamtupa, aseme omwe kama utamfukuza iko kwa sababu ya nini? Ya washerati. Kiswahili zingine nasema uzini, Kiswahili nyingine nasema uasherati. Sasa kwa nini inagusia uasherati na uzini? Eske mie gisi niko hapa mimi naweza fanya uasherati? Wakati maandiko nasema uasherati pale mie njoo nataya uasherati iko kati ya watu wenye habaya fanya nini? Habaya hawana. Manake mko mkipindi cha uchumba, na ile ilikuwa agizo Muisraeli, mtu yote mwenye amechumbiwa, habari za uasherati zikisikika kwake, zile habari zilikuwa natangazika mwingine mzima na kumpa ule kiana ruhusa ya kutokuoana na ule msichana. Na kama ataonekana na mimba, walikuwa nampika kabisa na kumchoma kwa moto mpaka aishirilie. Maandiko lisema ilifanyika hivi kusudi hoga iingie ndani ya taifa la nani? La Mungu. Na wa kwanza mwenye walitaka kufanyia ile kitu ni mwaliana yake nani? Yuda. Wakati alibeba mimba, yani ule nani alikuwa Tamari, alibeba mimba ya ukahaba. Na kwa sababu alibeba mimba ya ukahaba, alafu habari zikasikika, wakamwambia baba mko wake, wakasema msichana wako Tamari iko na mimba ya umalaya. Na akasema bila kukawia, tuheshimu maandiko ya Mungu, mumtoshe nje ya mji, mumchome. Watu walikuwa napenda waheshimu Mungu kwa maneno yenyewe naonekana ya hadharani, lakini ndani ni waovu. Yeye alikuwa anafanya uasherati, na mimi nawaambia mpaka leo ndani ya kusanyiko mtu anaweza ishi maisha ya uasherati, na hata jianosiaka keni mwasherati anakuwaka pustufle wakati yenyewe kutakuwa alama za uasherati. Na alama kubwa ya uasherati ni mimba. Ile njoo namalizaka ubishi. Kama huko msichana wanakuendea polepole, sisi tuko naona kususha kwa mwasherati, unakataa. Siku moja akili yako mbovu na kudanganya yako unasema, watu washakuona nisingizia, watanibanaka tamu. Acha nifanye leo ya mwisho. Sasa nitafanya ya mwisho. Pale Romena chitia na mimi kwa utaratibu, ishaonekana kama watu watanibana. Na ile siku juu haupendi watu wakubane, unapenda Mungu njoo akubane. Yeye njoo anatiaka watoto mtumbu,
anamwachilia ndani. Na ile siku naweza kumtangazia, ataona tomboka na ule kiana, mimi usikeke nitafuta tena. Nishaona utaniharibishia kwa Kristo. Sawa. Unaenda. Ndio kidogo ba mama wiko hapa mkutano au wanavumbulaka na mimba ya insemen. Wanaanza kuona mbho. Sispe. Sio vingine tunavumbulaka tukishona mtu kuna tema hemate. Mimi hapa huko ba mama ba technicien wenye na insemen watakutiako nukta ya maulizo. Haleluya. Na wakati watanja kusema, leo mnaanza sema, ba mama wa mwikundi wanasema semaka, mie bali chano wazia mbaya, edayere, mie. Sawa. Na mamako mwile wakati anakuprotejaka, badi watoto wangu biko na basema, mimi watoto wangu wanaogopa Mungu. Sawa. Na mimba gisi ilivyo, inapendaka hata inenepeshe mtu. Kipenda nenepa, unangara. Iba zile malama ndio zenye tu mama wanaendeaka kwa seme, tulisemaga nini? Na mama wa mtoto atakuwa analeta ubishi tu, anasema badi mtoto wangu Mungu akishamupa afya, watu wiko na mfatafata, watu wiko na wivu, manake. Sawa tu. Tunaendelea, mwezi naisha. Tunaendelea. Mkubwa wangu mwenye mimi nafuata alibebaka mimba ikafika 6 mois na mamangu mzazi niko najua te afya ya mtoto iko sawa. Mema mama ba technicienne mkarite basha sema. Na alikuwa kana naikala kwa ndugu yetu mmoja wa mjama, alafu alitokaga kule na ashapata mimba. Akumbe ile mimba ndio ilimfanya nini? Ilimkimbiza. Sasa tunamwona tunasema vraiment kaka shaka tunza dada shaka kwa wapi. Mema mama ba technicienne waseme sispe. Miezi 6 kabisa. Mwezi ya 7 ndio mama mzazi naye sasa akavumbua. Upima kuangalia sasa kama mama alikuwa ashagombana na watu, sasa mwezi wa 7 ndio naona kwa confirme keni mimi. Utafahamu mtoto nini? Tusipende watoto kiwango hatuna hamu ya kuwakemea kwa mazambi. Upendo yetu isifunike na watoto wetu mu mazambi. Tuwapende jini watoto wetu, lakini kwa maneno ya kuhusu zambi tuwahamaki. Na kama wandugu wanaweza sema kwa mtoto wako, wanasema huyu mtoto sispe. Wewe mzazi tena usiinuke adui ya wandugu. Pima kusikiliza, mliona nini? Bia mlisikia nini? Pengine tu ni kweli mtoto yuko na nini? Amin. Alafu ilikuwa ruhusa Muisraeli mtu akibeba mimba mwile kipindi cha kuchumbiwa umkatale kabisa, na mkile kipindi ukimkatala hauna maneno, enda tafuta tena mwingine na hautashtakiwa kwa neno lolote kabisa. Na mpaka leo ni vile uko na mchumba anabeba mimba, ubi unamsikia kwa habari za washerati, shwa iko kuwe. Kama utamuoa tu na ile hali ya washerati, kama utamwacha na ukimbeba umejibebia magumu bila kufanya nini? Kujua. Na ndio maana Muisraeli ilikuwa lazima mtu achunge ubekira mpaka siku ataolewa. Ilikuwa lazima kabisa. Na kama mtu angefanya washerati aufanye mkificho na yakikamatika ni kumpika tu maji. Habari kasikika Tamari iko na mimba. Baba Mungu akasema mtoshe nje akufe. Basi na akasema ndio, na mimi nishakuwa pre kukufa jule njoo haki ya Mungu. Lakini msiniume mbio omumu anje jua na mwenye alimbebesha kai mimba. Ule mwenye alimbebesha kai mimba aliniacha kai danga yake anaendea kako. Na kaniacha na shenete na pete, basi mwanje mpelekee avyo, sasa mtamfikishia avyo, mtamuuliza mseme kama anajua mwenye avyo. Alafu na mie pale niko pre kutimiza haki ya Mungu. Na kule njoo haki ya Mungu ilianza kufia Muisraeli sasa. Wakati yenyewe wanaenda fikisha sasa kuyuda, anaona sema mumwache. Sipale wanamwacha kwa ajili ya Yuda. Kimungu wameacha vya Mungu. Na vile njoo sheria ya Mungu ilianza isha Muisraeli, wanaanza punguza upendo yao kwa Mungu. Kupunguza upendo kwa Mungu haiko kusema mjua huko natia kusanyika ushapunguza upendo kwa Mungu. Hapana, kupunguza upendo kwa Mungu ni kuacha maagizo ya nani? Ya Mungu. Akapunguza upendo kwa Mungu, wakaacha Tamari hai kwa sababu alijikuta kweli ni muovu. Hivi kama maandiko nasema isipokuwa tu kwa ajili ya washerati. Manake mke kama uko na hamu ya kumwacha mkipindi cha uchumba njoo banaachiaka mke. Jumla njoo mnaweza sikika habari za washerati.
Haleluya. Na kuhusu uzinifu tutasikia maandiko kama naye anaachiwaka ubie namna gani, na kama akiachiwa aachiwe ae. Tutasoma kuhusu maneno ya uzinifu iko kule. Ndio maana neno lisema isipokuwa tu. Donc ile isipokuwa tu maana yake ni kitu chenye hachina shindo. Akose tu twende, umemaliza ile nef. Okay. Ulizo ya hapa ilikuwa na jibaze zaidi sana mu maandiko ya Kumbukumbu la Torati sura 24. Tuanje soma pale kwa upesi, alafu tunarudilia Marko sura 10. Ulizo ya hapa ilikuwa na jibaze mu Kumbukumbu la Torati sura 24. Ni pale njo kwenye balitire ile maulizo, na pale njo Musa adeleteaka ruhusa, na Yesu amebafasiria kwamba ile ruhusa iko pale ni matokeo ya upagani. Njo maana baliruhusu watu mtu aache bibi yake. Mungu alipofanya ile kitu hakupangaka hivi, kwa sababu mipango yake alisemaka wawili watafungana. Twende na usomi Kumbukumbu la Torati 24, alafu mstari wake wa kwanza mpaka 4. Torati 24 mstari ya kwanza. Ndiyo. Wakati mwanaume anapotoa mwanamke kwa kumwoa, halafu itakuwa kama asipopata ukubali kwa macho yake, kwa sababu amemkuta na neno ovu, atamwandikia barua ya kuachana, ataitia mikononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Rudilia ile mstari ya kwanza. Wakati mwanaume anapotoa mwanamke kwa kumwoa, halafu itakuwa kama asipopata ukubali kwa macho yake, kwa sababu amekuta neno ovu kwake, atamwandikia barua ya kuachana, ataitia mikononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Amen. Ile ndio ilikuwa maagizo ya Musa. Kama mwanaume ataoa mwanamke, anaenda ikala naye, alafu kule mkipindi cha maisha mnaenda kutana, hamuelewani. Ile swali nasema hapate kibali machoni pake, manake kabisa hamuvaliane kabisa. Na ndio kwenye leo manabii wengine wanasema ila haiko njoo nyota yako. Ila haiko nyota yako, juu ingelikuwa nyota yako, kumbe tu mambo iko sawa. Aseme kama akikutana maneno haiendeki, atamwandikia barua, alafu anampatia na anamtosha mnyumba. Kiswahili hiki kilisema hivi: ikiwa mwanaume ameoa mke na baada yake akawa hapendezwi naye kwa sababu ameona kwake kitu kisichofaa, basi huyo mwanaume akamwandikia hati ya talaka, akampa na kumfukuza nyumbani mwake, kisha huyo mwanamke akaondoka. Donc umemwoa na unaenda kutana kwake kitu kisichofaa, manake vitu venye haukungoyaka kwa mwanamke. Ilikuwa ruhusa umfanye nini? Katika kanisa la Kristo ruhusa ile haiko. Sasa kama katika imani ya Kristo hamna hii ruhusa, tujifanye nini? Si ni kwa sababu ya ile sisi ambao tumeoana tujifunze kutunzana, kwa sababu hakuna kwenye tutaenda, na wewe mwenyewe hauyaoa hauyaolewa. Sasa ungali na neema ya kuchunguza sana, usiangukie mshimo yenye wengine walishakaangukia ndani, kwa sababu hata hapa mkutano kama kuna wamama wawili au watatu wenye nyumba bulishakaisha, picha ya ule mwenye mlikuwa naye haishaki mkicho. Mama ni kweli ni bongo? Mama wanasema ni kweli. Na wapeni kusomba sauti. Habiwezekanaki. Hata uone mwingine akikwambia sema mimi nakupenda ndaikala na wewe tu, deja singa kura inafanya nini? Inapita. Useme sasa ule naye, au kama hapana sasa ule naye, utalinganisha tae ya ule na ule. Sema lakini ule yeye alikuwa kana ni mrefu njoo.
Au utamlinganisha na kusema malgré ule alikuwa kama mfupi iba mwenye anatafuta juu tunushanja mwanza. Donge haiwezekane ule mwenye mlifunga naye ndoa aishe mkichwa wako vipande vishuke. Hapana, haiwezekanaki. Na ndio maana hapa tunapaswa fanya angalisho sana. Kama umepata mtu mwenye anajitoa kwa ajili yako, fanya angalisho, usimulumize na asikulumize. Na wewe mwenyewe uingia mwile hatua, usifanye mzaha. Usifanye mzaha kabisa. Wengine walishaka kosa mlango ya kutoka mnyumba zao. Anatangazaka na siku ya leo aseme kesho mimi naenda. Unakuchaka, unakuwa naanza nyewe mlisikia jana mke ataenda. Mnaanza mseme tu ashaenda. Kumbe hayaenda tiko mule mnyumba. Asha lala, asha kwazika njoo. Na asha kufa na haya ya kutoka mule na gode kusudi aende. Na mwenye anaweza shikaza anabeba gode anaenda. Anakuwa tu na haende. Kama unakoka umeenda, kwa nini ukifika kule kwenyu sasa watoto deja viko pale, viko nakusumbua mama. Au peke bakipenda wanakuambia mama tuende kwenye papa, ye papa. Deja na ile kilio ya mtoto iko nakulumiza iba tena mroho. Tuende tena wapi? Ndoa haishaki. Haleluya. Tusome mstari wa 2. Naye akikwisha kuondoka katika nyumba yake, ana ruhusa kuolewa na mtu mwingine. 3. Ndiyo. Na mume wake wa sasa akimchukia na kumwandikia barua ya kuachana, na kumpa mikononi mwake na kumtoa nje ya nyumba yake, au mume yule wa sasa akikufa ambaye alimuoa, mume wake wa kwanza asimtoe kuwa mke wake tena. Mnasikia pale? Maandiko nasema hivi, kama umemwandikia barua, ile ni msheria, umemwacha anaenda kule, akue huru aende olewa. Sasa kule penye ameolewa, jua anasemaka mtu muharibifu haribishi yake mtu mmoja. Gisi aliharibisha huku tu na kule akenda haribisha. Aseme kama kule naye bwanake wa sasa atenda muona ko tu maneno yenye haiendeki, naye tena anampatia barua ya pili, anamfukuza. Aseme huyu wa kwanza asisubutu hata kumrudilia tena. Pima kujiuliza kama mtu anaweza kuwa makali mwile degree namna gani. Huyu mbwana anakupa barua, anakuacha. Unaenda tena na huku, ndapata mwingine. Naye tu kesho kutwa, na anakuandikia barua na anakuacha. Aseme ule wa kwanza asikurudilie. Hata kama ule bwanake wa sasa atakufa, huyu wa kwanza asikurudilie tu. Ile ndio ilikuwa sheria yenye baba Farisayo walijiulizako concerning sasa mafundisho ya Yesu. Aseme mbona Musa alisemaka hivi? Vyenye Musa alisemaka ncho hivi. Kama umemfukuza tu ataenda olewa, unyumba ule bukaisha, usimrudilie tena, abakie pole. Tuende na usome. Mume wake wa kwanza asimtoe kuwa mke wake tena, akikwisha kuchafua. Maana neno hili ni machukizo mbele ya Bwana. Nawe usifanye nchi kukosa ambaye Bwana Mungu wako anakupa wewe kuwa urithi. Ile ni 4. Ndiyo. Mswahili wangu nasema, basi yule mume wa kwanza haruhusiwi tena kumchukua huyo mke kuwa wake, kwa sababu alikwisha kutiwa uchafu. Kufanya hivyo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Na kama utamrudilia, iba umekuwa machukizo kunani? Kwa Mungu. Haleluya. Turudilie Marko sura 10. Alafu tuanze mstari yake. Mwenye kuandika utaandika mstari ya kwanza mpaka 12, lakini ningependa tuvuke kwa ajili ya kukomboa wakati. Mwenye kuandika utaandika Marko sura 10, alafu mstari wake wa kwanza mpaka 12. Na kwa ajili ya usomi tutasoma tangia mstari wake wa 7. Twende na usomi. Marko sura 10 mstari ya 7. Kwa sababu ile mtu ataacha baba yake na mama yake, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
hata si wawili tena, lakini mwili mmoja. Ndiyo. Basi ambaye aliwaunganisha Mungu, mtu asiwatenganishe. Basi ambaye Mungu aliwaunganisha, mtu asiwatenganishe. Kwa Kiswahili kingine kinasema watafungana. Uchunge pale, lakini utusomee Mwanzo sura 2. Mwanzo sura 2 mstari ya 24 mpaka 25. Pima kutusomea pale kwanza. Mwanzo sura 2 mstari ya 24. Ndiyo. Kwa sababu hii mume ataacha baba yake na mama yake, na atafungana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Okay. Ile ndio neno yenyiko kapitale mukitu ndoa. Mungu anajua kwamba ndoa ni kufungana ya mume na mke. Donge sasa unaitikaka kuolewa na wewe unaitika kuoa fulani, pale mumeitika kujifanya nini? Kujifunga. Hivi ndoa ni kifungo. Macho ya Mungu ndoa ni nini? Ni kifungo. Na ni kwa sababu ya ile hata uende hata bia kwa kukwaza, hata mshagombana, sasa unaendaka shinda kule na mwingine anaendaka shinda kule, msipotengeneza ile magombano, msipoamua kukutunzana, unaendaka shinda kule nuko na mzigo, naye anashinda kule niko na mzigo. Na ile mzigo unaweza useme ni mzigo ya kubombe mabriki. Hapana, iko na kuwaza kutunjo wewe. Na wewe tena uko na mwaza kutu. Pale ndio unakutanaga mtu uko na rudia mu vyote vilipitikaka. Sasa ulikuwa kahawia waka, unawaza vile gisuli kuwaka, unawaza na vinyuli kwa naambia Mungu sebe Mungu kama ndao waka, kumbe ni wake wa hivi, kama ndao ole waka, kumbe ni ole wake na wa hivi. Vile vyote mtu anavikumbuka. Sasa wakati nyinyi mshafanya nini? Mshakokota. Kuonesha ke hata mlikwazana ndani yako hamuna liberte ya ile uhuru ya kusema unaenda, hapana. Na kubenyema na shikazaka anavuka kile kifungo anaenda wa mwingine. Mtoto wake mwingine na kiaka anamfuata. Mimi ndakuja kwenye huko mama. Unawaza useme ule bwana wa sasa atatunza huyu mtoto saa wake wa damu kabisa. Anaweza onesha upendo mka kelke demo tamwake na eneo. Ile siku moja mtoto afanyake kaerere njoo utakutanaga ke tu iko pale ni chibandiko cha kuvale watoto hii haiko ndani. Kuonesha ke ndoa hawaichezi yake kuna njoo maana Mungu alitangaza iheshimiwe na watu ngapi? Na wewe uheshimiwe na mie niheshimiwe. Hivi ujifunze na kujiuliza, eske unaheshimia ndoa? Na heshima ya ndoa itakuonekana kwa wakati unaipratike kwa bibi yako au kwa bwanako. Okay, nimependa tusome pale tu kuonesha ke ndoa ni kifungo. Selo Mungu ndoa ni kufungana. Na mkuendelea somo hii hapana leo tutaoneshaka kifungo chile cha ndoa chinaingiaka kwa maisha ya mtu wakati gani sasa. Sababu hiki kifungo kinaingiaka lazima tujifunze ile maandiko. Ukifikia ile hatua kumbe unakuwa unajua ke hapa sasa nimejifunga. Na ukishajifunga basi hakuna tena hatua nyingine unaweza fanya kusudi ujifungule. Ndio maana uko obligé kupenda bibi yako, uko obligé kumtendea mema. Ushaka jifunga. Turudie mwile Marko sura 10, tushuke pale na usomi sasa. 10. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari za neno hili. Mafundisho yalipoisha mchana, wanafunzi nao wakenda muuliza kuhusu ile maneno. Manake nao somo imepita yulu kabisa. Twende. Naye akawaambia, kila mtu anayeacha mke wake na kuoa mwingine anazini juu yake. Naye akawaambia, kila mtu anayeacha mke wake na kisha anaoa mwingine anazini. Na mke akimwacha mume wake na kuolewa na mwingine anazini. Na mke akiacha mume wake anaolewa na mwingine anazini. Haleluya. Ndoa ya kimungu ni kifungo. Tuende gauche droite. Ndoa ya kimungu ni kifungo. Ukiitika unawaka umefanya kifungo. Kama unakatala ndoa ya kimungu, fanya ya kipagani. Juu ilikuwa mo liberté. Na leo ile ndoa ya kipagani kubazungu imekuwa mo contrat. Tufanye mariage ya 6 mois.
Kama inakuwa bien na njoo ndairenouveler tena. Ile ni upagani ile. Wanaoana, wanaishi kama mume na mke panda 6 mois. Akiona sawa, tena mna renouveler 6 mois nyingine. Bon, sasa ile deuxième 6 mois akiona contrat hii ya nyumba hii ni hapa. Basi nyumba unaisha tena na angaje nyingine contrat. Bo, wakati wewe mwenyewe amini unaweza ishi mnyumba ya namna ile au mumuji ya namna ile, kama usipodumu ndani ya mafundisho na utapratike vitu vya sawa vile, sema ni kweli ndoa iko moto. Juu ni vitu vyenye sasa utakutana vinarahisisha maneno kabisa, mtu anatulia ukishafukuza ule omwe kabisa, tena unaanza nyingine fwaye. Ile ingali tena ndoa ile zakuwa uzini. Na vile wakati vinaikubalika mumuji, basi shetani anaweza shenda kamata tangia kichwa cha inji mpaka inji yote nafanya nini? Inaharibika. Ndio Yesu anagonga pale. Sasa ni maulizo ya wanafunzi. Somo ilishapita mipaka kule mchana kwenye Mafarisayo. Hawakuweza kuulizia kwenye Mafarisayo. Wakati wanaingia kule ndani, wanda muuliza waseme, mwalimu, mbona maneno ya mchana ilikuwa makali? Ni vya namna gani kweli? Anapiga mzumari bie. Anasema ile nyinyi niliwaambia njoo kweli. Mume akiacha mke wake anenda oa mwingine ni uzini. Na mke akiacha mume wake anenda olewa na mwingine ni uzini. Na ni ile njoo yenye Mungu alisema atahukumu siku ile ya hukumu. Kama mtu kuna huruma ya nafsi yake, uko na bwana, uko na bibi, enda tengeneza foyer yako. Usifanye ziaka. Kama ushaweza vingine, weza na maneno yenyewe nahusu nini? Ndoa. Kusudi Bwana atukuzwe ndani ya maisha yako. Umesoma verse ya ngapi? Umemaliza ya 12? Ndiyo. Asante. Tufungulie Waroma sura 7. Waroma sura 7 mstari ya 1 mpaka ya 3. Ndoa ni kifungo. Zaidi ndoa ya kimungu usicheze nayo, ni ya kimungu kabisa. Ni kifungo. Na inapokuwa kifungo usicheze na kifungo. Kama hupendi kufungiwa, unatengenezaka maneno afa uingie mprizo. Haleluya. Tunaposema ndoa ya kimungu ni kifungo, hatuseme ndoa ya kimungu ni mateso. Hapana, ni mateso kama watu hawana mafundisho. Okay, Waroma sura 7 mstari wa 1 mpaka 3. Waroma 7 mstari ya 1 inasema hivi. Ndio. Hamjui ndugu ya kuwa sheria inatawala mtu angali anapokuwa ni hai? Kwa sababu mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa mume wake angali anapokuwa ni hai. Ndio. Lakini kama yule mume amekufa, amefunguliwa kwa sheria ya mume. Ndio. Basi kama akiwa na mume mwingine angali mume wake anapokuwa ni hai, ataitwa mzini. Ndio. Lakini kama mume wake amekufa, amekuwa huru kwa sheria, hata yeye si mzini hata akiwa na mume mwingine. Amen. Kuna uzini na kuna uasherati. Uzini ni tendo ambalo linatendeka mu maisha ya unyumba. Kwa watu wawili walishaka oana, au tuseme kwa kifupi walishaka fanya ndoa. Kwa sababu siku zenye ziko mbele tutajifunza sasa ndoa njoo ya wapi. Na mtu akishamaliza kufanya ndoa, akifanya tena sasa tendo la ndoa nje ya ndoa, ile njoo inaitwa uzini. Lakini tendo la ndoa kabla ya ndoa, manake ndoa na haiyafanyika, ile tendo ya ndoa inaitwa uasherati. Kwa maana msomo zenye ziko mbele sasa lazima tufungule pale, kwa sababu mtu mwingine anaweza kuwa katikati ya kundi au maisha yake ni mwasherati, anakuwa nawaza kama naye ni mzinifu. Hapana. Mtu yeyote mwenye hayafanyaka ndoa, ataka kondema nyumba witi, kama hayafanyaka ndoa mzile manyumba zote witi, ile ni washerati tu. Manake yasaka sharatikia manyumba karibu 8. Na ule mwasherati akipenda kufuata taratibu za Mungu,
Mungu atamuitika kusudi sasa bwa afikie hatua ya kufunga ndoa. Manake mtu anaweza ishi munyumba disi haziyaitwa kwanza uzini, zinaitwa uasherati. Sasa probleme ya ile uasherati ni nini? Ulisharatika na huyu bwana unazala watoto 3. Unasharatika na huyu unazala 1. Unasharatika na ule unazala 8. Sasa unaenda fika kwa wakati before upate neema ya kuokoka. Na pale ndio kwenye watu wanatakaka achia sasa neno la Mungu kusema sasa wale watoto na watasumbuka namna gani? Kosa haiko ya watoto, kosa ni ya huyu mama, yeye ndio alishindwa kuheshimu Mungu. Na wale watoto watakuwa mzigo kwako hata naonesha sema naokoka. Jua utawaacha juu ya wokovu, utawauzia mavazi na wakusomesha utawasomesha, na wakuoea utawaoea, utatuliaka mpaka unatoka mumwili. Jua hata uolee mtoto wako usiwaze njoo umeacha kumlea. Na ushaoea mtoto wako tu malezi ya wewe mzazi inaendelea. Hivi tunapoishi lazima tuweze kutofautisha ile mambo. Mtu mwingine anaweza kuwa katikati yetu ni mwasherati, mimi haiko mzinifu. Na mtu mwingine ni mwasherati anaweza hubiriwa injili, anafikia hatua ya kuokolewa. Kuna mtu mmoja ndani ya Biblia aliishi maisha ya uasherati. Alikuwa Mlawi mmoja, akakamata msichana mmoja alikuwa Msuria. Ndani ya kitabu cha Walawi sura ya 19 habari zake ziko pale. Alafu aliishi maisha ya uasherati, ikafikia muda wakagombana, na walipogombana ikakuwa njia nzuri ya ule msichana akaenda kwao sasa, sababu alikuwa maisha ya uasherati. Akaenda elezea baba yake maisha gisi shakuwa nguvu. Maandiko nasema kisha siku 4 ule mwanamke na ashaenda kwao kama ni miezi kama ni siku. Alafu ule garso tena akamfuatilia kwao sasa kusudi afanye utaratibu ya kumfanya sasa akuwe mke wake wa nini, wa ndoa. Na ile nayo inakubalika kimungu, manake hata kama mtu aliishi uasherati, maandiko nasema Mungu anangoja watu wote wafanye nini, watubu. Naweza achana na ile maisha ya uasherati, unakamata sasa njia ya kufuata utaratibu wa kimungu, na Mungu ataitika ile kitu. Ile iko tofauti na uzinifu. Haleluya. Hivi ile andiko nasema mtu anafungwa na mke wake au na mume wake wakati wote vangali hai, unakuwa unafungwa. Uko liberemu ile kifungo kama mmoja wa kunyia amefanya nini? Na ile ni sheria iko mwinji yetu ya Kongo, constitution ya nchi yetu ya Kongo, kama ni article 349 inashuhudia ile kitu nasema mariage inafunganisha watu wambili wanatia maisha yao pamoja, au ni umoja ya watu wambili wenye wanaitika kugeuka kama mumoja mpaka kifo cha mumoja wa kubale wambili. Na ndio wanatia honote pia baseme donc le durée normal de mariage ni mpaka kifo cha mumoja kati ya wale wade. Ile ndio durée ya mariage selo sheria ya nchi yetu. Haleluya. Manake mtu akienda kinyume cha ile umekosea Mungu na umekosea sheria ya nchi yetu. Vile ndio wa Roma inasema unakuwa umefungwa. Meuko libere ndani ya ile kifungo kama mmoja amefanya nini? Amekufa. Ndio unakuwa libere. Sasa pima kujimagine. Wakati uko mprison, basha kutia kwa kraka. Kuko kazi zingine zenye uketingiza, uko unaendelea kujifunga. Ukiendelea kutingiza, utashtuka tena mkono umefanya nini? Umekatika. Sasa kusudi ukue na amani muprison, heshimu sheria za kraka. Haleluya. Kusudi upate salama muprison, kama walikwambia aseme ukue tu vile mpaka kesho kukenzere. Tu chenye chiko pale kusema Mungu nipe nguvu niweze kuheshimu hii position mpaka kesho kusatisa. Kwa sababu pale watakufungula kesho kusatisa na mko nakula maragi na kaunga. Mungu nisaidie. Na pale huko azu useme na huko saa wengine, uko na wengine wiko nacheza na watu nacheza, kraka itakukata. Foyer iko na njia yake. Ukitoka mwile njia unajiletea masumbuko wewe peke. Na ndio maana foyer wenyewe wanakuwa tu na moa dire ku foyer ni wenyezi foyer. Haleluya. Na wewe mtu wa Mungu usibaki na kimbilia watu wa nje kwenda waambia magumu ya mfoyer. Isipokuwa sasa wako wewe ndio mwenye kichwa kinaye itumika kebie tu kumwisho nono useme huyu tu wewe watamsaidia ne bakwabo ndio watamsaidia. Wenda mchongea kwao. Mimi haiko maandiko. Haleluya.
Na ile mimi nasema juu usifikishe mtu afanye yenyewe haiko maandiko. Juu ya ugumu yako mpaka mtu anasema mimi naenda ambia bakwabo bwana. Kishinda ambia bakwabo. Basi. Na wakipenda wanakuambia sema ule ni mkali tu tangu kuzaliwa. Si hata tunashangaa kama mshawezana naye kule namna gani. Ile siku razu utapata msaada baba nenda kufelicite. Aseme vraiment shakafanya kazi ule asaka tufanya hivi. Na ile siku wanakupa tena kuku basi tu Mungu aende kupa nguvu. Uendelee kumtunza, sie tushakosa kama tutamtunza namna gani. Ile ni alama ya kuonesha ke solution ya foyer haiko kule ninyi bangapi. Ndio maana foyer lazima ikuwe na mazungumzo. Na foyer isipokuwa na mazungumzo, kitu kidogo kidogo yenyewe unaweza kuwa najivumilisha wewe mama au wewe mbaba. Sema acha nichivumilie. Hapana, kitu kibaya hawachivumiliake. Mwambie tu hii sasa tunapita hapa mimi na lume yaka. Haleluya omwe tu muangalie namna ya kutumika. Na zaidi sana ndani ya unyumba tunakutana naka na maisha yenyewe hatukuzoeaka. Ile siku inakuwa langaje ya wewe mtu wa Mungu sema mimi sikuzoeaka ile. Mungu nyumba mko vyenye sie wote hatukuzoeaka. Mimi nazoea kulala kwa kitanda yangu mie peke. Ni kwa ajili yako nina jizoesha tukue nalala sie bade. Haleluya si ndio hivi? Ulikuwa nalala kwa metre 20 yako wewe peke. Unalala gisi unataka. Ni kwa ajili ya ule mwingine, sema na utakuwa nalala hapa. Sasa unataka muonya aseme mimi sikuzoeaka vile. Mimi nishaka jizoesha na nalalaka mie peke, tushakuwa nalala sie bade, nishajizoea. Kwenye viko hapa mko na neema huko hapa bibi na bwana, mkishatoka hapa mnenda ambiana kule kunyumba mseme usikue mzigo kumie bwana. Safari ingali ya mrefu. Haleluya Kitu cha maana sana. Unyumba isiache mimi nakosa ufalme wa Mungu. Juu utaishaka vinabaki. Unyumba isiache bibi yangu anakosa ufalme wa Mungu. Mimi najua kama aliokoka siku gani. Na anajua kama niliokoka siku gani. Kwa nini anitatize, kwa nini nimutatize? Na kama bwanako au bibi yako iko nafanya mapenzi ya Mungu, isigeuke vita tena kwa bwanako au kwa bibi yako. Juku ile nao iko sasa makofli mfwaye. Mtu aliomba. Samwa alishazwa usiku mzima niko naomba. Inakuwa vita mfwaye. Ubi alisoma Biblia na medite. Akishasoma maandiko inamsukuma tena kujiombea. Na wewe nje inakuwa dossier. Useme hapana. Mimi sikiaka huko niseme tunakia soma vitabu, nilikiaka huko niseme unakia kwa bibi yako. Basi kusoma kitabu niacha tena huko bibi yako. Ile yote unyumba tuishi mwavo na tunajua kisi kesho utafanya nini? Utapita. Lakini uzima wa milele inatungoja. Mie mume nisikuwe kiambaza kumke wangu. Na mke wangu asikuwe kiambaza kumie. Atamu unyumba mkue raha. Ile raha isitumalizie ufalme wa nani? Atamu nyumba mkue magumu. Ile magumu isitupunguzie uzima wa nini? Wa milele. Juna raha inaweza acha tena sasa watu wanashindwa kuheshimia Mungu. Raha inakuwa mingi. Kwa ajili ya raha wamama mingi ndio baba anakamatikaka sana mraha. Akishakuwa na viazi na maragi tu mwake. Alafu kuliko la mke kuibada asubuhi aseme mama alianja piga. Niliona watoto kama watakula nini? Je, nilianja piga mie niliona kama nenda kuibada chakula na haita hivyo mbili. Sasa Mungu akimaliza ile maragi na njoto na mwingine ni msuja, mchesomo juma ragi shakaisha mnyumba. Niko nombo. Sasa maragi takomala, anabakia niko napiga maragi. Raha isiache tunakosa vya Mungu. Na magumu isiache tena tunakosa vya Mungu. Hapana. Kama Mungu leo ametupatia sehemu ya malisho mnyumba, Bwana asifiwe. Anja pia mpatia heshima zake. Ukishamaliza enda piga sasa chakula mnamna ya kushukuru. Mungu wewe mwenyewe nimeenda abudu tena ninatoka kuabudu tena ndakula na viazi. Mungu waabudiwe. Nafasi ya kuabudu Mungu unaiacha jua kupiga maragi. Manake maragi imekamata nafasi ya Mungu. Na Mungu anaona aseme hapana, maragi hizi kamata nafasi yangu. Ile saa ulienda msoko kama ulienda kumaya hata wanatobola huku ukuta ya nyumba yako, aningia tu pale kwenye maragi unawekaka wanebeba. Kisha tena kia sema adimu tuombee, bamwizi basha kwa mkartie tu,
Manake ile jana tu sasa nitoka hapa nikaenda kumai, basi nikakuta bashabeba maragi. Kumbe tunapata nguvu ya kukutangazia, tunasema hapana, ulikuwa ushanja abudu maragi. Ndio Mungu anasema yeye hata kuwa wa Mungu bademu nyumba iliomba anje tosha ho maragi tu yeye njoo aabudiwe. Si Mungu anapiga kadagoni kusudi yeye njoo aabudiwe. Ndio maana kama maragi itakuwa dagoni, Mungu ataipika. Omwe njoo abakie tu wa kuabudiwa. Kama dagoni imepigwa, unasimamisha tena yengine. Kama ni kazi, Mungu naye akipenda anaipika. Asema kwa ajili ya kazi hiyo anakatala ibada. Mbona alikuwa ananiomba usiku na mchana, lakini sasa alipata kazi tu imeisha. Na usiogope, juu pale watu wanaogopa waseme maana mtumishi ati kazi yangu itapikiwa. Haitapikiwa, ni mafundisho. Haleluya. Haleluya. Juu mtu anaogopa akasema maana kazi yangu inataka pigiwa. Hapana, haitapigiwa. Lakini ni mafundisho. Kama Mungu alikupa kazi, mupe nafasi ya kumwabudu kwanza. Na Mungu ajikutane kabisa anaheshimika. Anasema kwa ajili yangu huyu anafunga mlango au anaacha kwenda tandika vitu yake kwa ajili yangu. Kisha anasema sasa atatoka kwenye niko njoo anaenda tandika. Mungu anatukuzwa sana, naye anasema vraiment huyu mtu ananiheshimu. Okay. Tufungue kitabu chetu cha mwisho kwa siku ya leo ndani ya Wakorintho wa kwanza sura yake ya 7 mstari wa 10 mpaka 11. Ile itakuwa kitabu chetu cha mwisho kwa siku ya leo. Wakorintho wa kwanza sura 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 mpaka 11. Wakorintho wa kwanza sura 7 mstari ya 10. Ndiyo. Nao waliokwisha kuoana nena waagiza, wala si mimi lakini Bwana, mke asiachane na mume wake. Nao waliokwisha kuoana nina waagiza, wala si mimi lakini ni Bwana, mke asiachane na mume wake. Si ni agizo. Paulo anasema si yeye, lakini ni agizo la nani? La Bwana. Na ili ni agizo la Bwana mvile vitabu vyenye tumemaliza kusoma sasa. Manake hapa Paulo anarudilia ile mafundisho ya Bwana yenye tumemaliza kusoma ndani ya Marko sura 10 mstari wa 11 mpaka 12, wakati wanafunzi walipomuuliza kuhusu magumu na utata yenye iko ndani ya unyumba. Alafu Paulo anarudilia ile maneno, nasema mimi nawaagiza, lakini agizo hili si langu lakini ni la Bwana. Rudilia lile agizo. Nao waliokwisha kuoana nena waagiza, wala si mimi lakini Bwana, ndiyo, mke asiachane na mume wake. Lakini kama ikiwa achana naye abaki pasipo mume, au apatane na mume wake, na mume asiache mke wake. Haleluya. Ikalia pale. Hapa ndio kwenye kuko maneno ya kuhusu uzini. Sasa unasikia pale watu walishaoana, inafikia hatua watu wameachana, na Yesu alituambia watu wakiachana wameshaoana omwe uzinifu na njoo ilifanya nini? Ilitokea. Sasa hapa maandiko natukazia na kusema kama watu watafikia ile hatua ya kuachana, sawa, waachane. Huyu mwenye aliacha mwingine asiowe, na mwenye aliachwa asiolewe. Maana akifanya vile amekamilisha uzini. Sasa aseme sawa na juni vile. Sasa kusudi wasingie mitego, waangalie tena kama watapatana namuna. Juni nini? Ni kifungo. Manake watu wanaweza achana, unakimbia unaenda kweli, unaenda noko natangazo sema mimi nimetoka ama vile vimeisha. Na ndio maana Mungu wake nafanya angalisho sana wakati kuko mume na mke washasumbuana. Unaweza kutana hao biko na tukanana matusi nyao za kuvumilia. Niko na tusi na mwingine niko na tusi, mimi hautanionaka tena na kutumia maneno makali sana, unikome gisi maiti na koma ka dunia. Mtu anasema, lakini kesho
tuna bakutaka na banana sheri. Unanyamaza. Ile ni alama ya kuonesha usipiganake na watu wakati mko wanagombana. Na ukwe na wapongeza tuseme basi pole pole, mwangalie tu kama mtarudishana namna gani. Hapana, huyu hapana. Na ile wakati ya magombano kati ya mume na mke, njoo unakutana viko na tayana. Huyu ni munafiki. Na vile vyote veniko nawaambia pale, nebongo hakuna tena chema cha atafanya. Nyie hamjui. Sasa mtu iko anajitetea kwenye muko, mnaona kama iko nasema bie. Na sasa iko nasema bie, mnaona mtu, lakini mwanamke kuishi yenjo mkali. Mbona hata bibi yake iko nasema, bwana yake iko nasema bie. Bibi yake yeye kisi anamjua jini amumjui, anasema ule ni munafiki. Vile vyote viko nasema, hata chimoya hakuna cha kweli. Na huyu naye anasema, na huyu naye anampinga aseme ule ni mtu wa bongo. Vile vyote vinyame amesema ni bongo. Mnakusema kama msimamie kwa maneno ya watu. Mwisho na mwisho mnatoka pale nyewe mwisho akosa kama mseme nini. Kesho kutwa basi mnakutana vitu vingine. Haleluya. Unyumba hauishake. Ndio maana hii andiko nasema hata kama watu watafikia hatua ya kuachana, sawa waachana. Waangalie kama watapatana tena na mwana. Mwingi Kiswahili yangu nasema lakini kama akiachana naye, verse 11, basi abaki bila kuolewa, ama la apatanishwe na mume wake, mume naye asimupe talaka mkewe. Haleluya. Tumalizie mwile verse 15 na 16. Karibu kwa usomi ndugu Grace. Lakini kama yeye asiyeamini akiondoka aondoke. Ndugu mume au ndugu mke si mfungwa katika maneno kama haya. Lakini Mungu ametuita katika salama. Ndiyo. Kwa sababu hii unajua nini wewe mwanamke kama utaokoa mume wako? Umemaliza pana? Bado. Ama unajua nini wewe mwanaume kama utaokoa mke wako? Ili naisha verse 16. Ndiyo. Mwiswahili yangu nasema wewe mama Mkristo, verse 16. Unawezaje kuwa na hakika kwamba hutaweza kumwokoa mume wako? Manake ni mtu mwenye uko na mume mpagani. Alafu alisha kuonesha maneno makali sana. Mpaka wewe ushahakikisha useme huyu hata badilika. Miaka yote yenyewe nimefanya naye hata fanyaka nini? Hata badilika. Hii andiko nasema wewe mama Mkristo, unawezaje kuwa na hakika kwamba huyu mume hataokoka? Hakika hapo inatokea kunini? Kwamba huyu mume hataokoka. Iseme kama mtu mwenyewe aamini yeye peke akijideside kutoka, atoke basi. Lakini kuhusu wewe Mkristo, hauna ile ruhusa. Kwa sababu una uhakika gani kwamba huyu mtu hatabadilikaka? Jubana ndio kunatokea kile madesizio. Ule gisimi na mjua. Hapana, iko na badanganya. Mimi ndio nimeishi naye. Andiko nakuuliza, wewe mama Mkristo, una uhakika gani kwamba huyu hatabadilika? Umetosha ile ujasiri wapi? Au wewe mume Mkristo, unawezaje kuwa na hakika kwamba hutaweza kumwokoa mkewe? Na wewe mwanaume na wewe unatosha ile ujasiri wapi? Basi kama mtaachana kwa verse 11, muachane, na mwingine asiende olewa na mwingine asiende oa, ila kwa muda unaofaa. Tena mfanye nini? Mpatane tena. Ndoa ni kifungo. Sisi wenye tumeoa tujifunze kusaidiana na kuelekezana. Na kusie wenye bado hatuyaoa au kuolewa, ile ndio tujue kuhusu maisha ya unyumba. Maisha ya unyumba ni kifungo. Siku utakapoamua kuingia katika unyumba, ujue kwamba umejiingiza katika nini? Kifungo. Tunapozungumzia kwamba maisha ya unyumba ni kifungo, hatusemi maisha ya unyumba ni mateso, hapana. Hapa tuko nazungumzia maneno ya kiroho cha ndoa. Kiroho cha ndoa ni kifungo. Unawaka mmejifunga, kifungo kenyewe hamtawezaka kujifungua. Amen. Kwa leo tunaachia pale, na mimi najua ndani ya hii somo mnajaa maulizo mingi sana. Mtu anaweza kuwa na maulizo mingi sana, lakini tutakuwa na utaratibu. Somo litakuwa limekwisha hapa tu. Maulizo yote yenye mtu anaweza kuwa nayo sasa
milango itakuwa iko wazi kwa watumishi, na Mungu atusaidie. Na katika somo namna hili kumbe nakuwa msikilivu sana kusikia maandiko na maana yake, na unaweza kukuwa na jipositione tofauti na maandiko, wewe unaishi namuna gani. Amen. Sababu maisha ya ndoa ni safari ndefu kabisa. Tushimame kwa maombi na Mungu atubariki sana. Kitu ambacho tunataka kuomba Mungu, maisha ya ndoa ambayo tumeingia ndani ni maisha ambao wako wengi waliotutangulia. Hatujui siri gani zinawekwa katika maisha ya ndoa. Ndio maana unakutanaka watu wenye wamefanya mwaka moja wanashindwa kuenda pamoja njia ya ndoa, safari ya ndoa. Na wenye wamefanya kenza, unasikia seme leo ndio tunagombana, lakini mwifu wetu tumefanya kenza. Na magombano ndani ya ndoa haimaanishi kwamba ndoa inafanya nini? Naishi. Ndio maana unakutanaka watu washakorokana, maana yake washasumbuana, na kesho kishukutwa mambo iko sawa sasa. Na makuta washacheka na wanarudilia hata ile upendo yao ya fiasai. Unaanza wakutana mparcele viko na bebana mgongo. Na ukikutana watu viko muamuru ya namna ile, usiseme nao. Waacha ushi kama wanatoka wapi. Unaweza fika kwa mtu unakutana mbaba sabeba bibi yake mgongo. Sifadia viko nafanya nini watu wakubwa viko nacheza cheza sawa watoto. Ni raha ya pahali kwenye Mungu amebatosha. Tunataka kujiombea. Hatujui nini iko ndani ya maisha ya ndoa. Kwa nini watu wenye washafanya venda wanakatalanaka? Kwa nini watu wenye wiko na vesenga wamezeekeshana na imvi zimeanza kufika kukichwa, lakini unakutana wameachana? Unaenda kujiombea, unasema Bwana, mimi nashukuru kwa kuniumba niwe mwanaume, niwe mwanamke. Na kama hujaolewa utasema mimi najua kwamba siku moja unanitayarisha na mimi niingie katika maisha ya unyumba. Nisaidie nisiingie nijifunge na mtu asiye mwenye kutokana na wewe. Na wewe mwenyewe umeoa, nasema Mungu nisaidie, uliyeruhusu nioane na huyu, nipe nguvu tuweze kuishi pamoja naye, na Ukristo wangu niweze kuuchunga kwa ajili yake, nisipoteze uzima wa milele. Ingia kwa maombi, tujiombee kwa jina la Yesu.